kubwa. Again, I'm very happy. Mimi sasa nimetembea hapa, nimekuwa area hii wiki. Natoka tu na kapro box, kasienta bila kuonekana, nakuta vijana wasafi. Nakuta wanawake wanafurahi. Nakuta kila mtu wako mzuri. I am very happy. Hata nimeanza kuona wamama, naona wameanza kunona. Wengine wanaweka kifurana kubwa. Na tunajua hiyo ni kusema nini. About the deputy president and the president, to my knowledge there is no issue, chief. And of course, the deputy president's office is an office with all the capabilities and competencies. If you want to ask any question or find out anything about the deputy president, they have all the capabilities and you can find whatever information you need. Hii maneno ya kutaka kurudisha yule kiongozi ambaye ni mkubwa kuliko wewe chini, wewe ndio utaumia. And we are going to deal with all those who may be wanting to bring down the deputy president in any way. Mheshimiwa Rais, nashukuru. Mheshimiwa Naibu Rais, nashukuru sana. Asante sana. Mungu awabariki sana. Thank you. Deputy President, don't fear anybody. Sukuma mtoto, Mheshimiwa Jane Kiara na Mukami will tell you, kama wakati ya mtoto kutoka imefika, Mlima Kenya izaliwe mara ya pili, nobody can stop it. Nobody will stop it. Kuna mahali haikusukumwa vizuri, ndio tuko kwa hii mess. Na mwenye hakusukuma vizuri, mnamjua. Na huyo ndiye alikuwa sponsor wa Rimuru 3. Wacheni kushindwa mkipiga mtoto yetu rigadhi. Huyu mwenyewe hata hasara ya kampeni ajarudisha, anasumbuliwa na maneno ya Rimuru 3 namna gani? Hakuna pesa. Mwenyewe amesema alikuta ndani ya kiwanja hakuna kitu, hata bea kanithadio na kanyambu. So we are building the economy. And I want to tell these young people, because me, my opinion, me, as Kate Warugoro, the problem in this government is too much accessibility of State House and our offices by certain crooks who have formed a cartel to be peddling rumors about people, individuals and people, so that they are able to create a wedge waingie hapo katikati. Ndio nakuta hii muti ya Kefereleki, hii muti ya TSP, kutoka kule kwetu na Nyuki. Huyo mtu hata hakupigia Ruto kura, apeleke meemee na Nyuki. Hakumpatia kura, hakuamini hata Ruto anaweza kuwa rais. And we know for the longest period, you've had issues with the issues of Mount Kenya and who becomes the next anything. So we are telling you, my friend, if you want to become a deputy president, come talk to us. The deputy president has talked to us. Even when we were not too sure, he has proved to us beyond reasonable doubt that he can do it. He has not absconded his duties. He has been a hard worker. Kazi ya kahawa na majani umepewa, umeifanya, na vile umefanya kazi yako, hata yetu tutaifanya usiku na mchana mpaka tuhakikishe Mount Kenya has come to birth. Let me hear an amen. Tuko pamoja. Si asanteni, mimi nimeshukuru, msiuziwe uoga. Hii mtu ya Kefereleki, hii mtu ya hapa kwetu, hakuwa Kenya Kwanza, alikuwa Kenya Kwanza mchana, usiku anajificha anakuja kusalimiana. That man is speaking on behalf of some characters who cannot dare face the president or the deputy president. He's somebody's mouthpiece. He is speaking for some young men in Mount Kenya who are imagining that they can be crowned to become our leaders kupitia kwa social media. Sasa wale wa social media, tukutane mtandao, hata mimi niko na simu yangu. Bye bye, God bless you. Naona kijana mwingine wa hapa sehemu ya anaitwa kijana anaitwa Itumbi. Huyo kijana aende polepole. Huyo kijana aende polepole na vijana hao wengine wenzake waende polepole na waulize barabara. Ukisema wewe ndio unaudaga marais, ati ulisaidia kuuda rais wa kwanza, ukasaidia kuuda rais wa pili, na wewe ndio utatuambia kura tutaenda kwa rais wa tatu. Mimi nawaambia vijana tuende polepole na mstumike kuharibu umoja wa mlima. Na mimi nasema yoyote tu anaona barabara ile tupo haiko sawa, arudi katika makutano ya barabara ili tuulizane maswali. Lakini tusitumike na watu wako nje ya mlima ili hapa tufurugike. Lazima tujue nguvu yetu ndio umoja wetu.